Maanake mchezaji yule sio wa kwako 100%. Yaani hiyo ndio narudi hapo yule mchezaji, mimi naendelea kuisisitiza jamani, mimi sio mwenda wazimu. Mayele ni wa Mkopo Yanga. Kwa hiyo kwenye kipengele cha mkataba ambacho kinamruhusu kwamba ikifikia amepata timu nyingine na ofa ni kubwa, aruhusiwe kuondoka. Hiki ni kipengele kwenye mkataba. Kwa hiyo Yanga ina kazi ya kumbakiza Mayele. Na mimi ungeniambia ni washauri Yanga, ningewaambia wang'ang'anie Mayele yabaki, kwa sababu wanakwenda kucheza Champions League. Hawezo kumwachia mshambulizi ambaye unamuona sasa ndio ameimarika, kwa sababu Mayele msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, si ndio? Kwa hiyo maana yake mnamhitaji mchezaji kama Mayele. Mchezaji ambaye unaweza ukao na uweza kumpoteza baada ya kuwa naye na mkataba wa mwaka mmoja, halafu kaanza kulazimika kusema unalazimika kumbembeleza abaki. Maana yake mchezaji yule